بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين امنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعمة بشكري نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه نفوس البتاء عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بعد يكم حمدي من يزمون سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمنا من محمد صلى الله عليه وآله وسلم بداية أهيكم بتهية الإسلام ألا وهي السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh tukiendelea na maudhuu zetu ambazo zinahusiana na tabia nzuri tabia ambayo inamjenga mwanadamu na kama siku zote tunavyosisitiza kwamba mwanadamu hawezi kuwa mwanadamu isipokuwa ajipambe na tabia nzuri ila atakuwa hana tofauti na mnyama eh, tofauti labda ni kwa vile yeye atakuwa anatembelea miguu miwili na mnyama anatembelea miguu minne na tofauti nyinginezo lakini ukija kiuhakika toba tunasema hapa tunazungumzia uhakika ama dhahiri yani kuangalia mwanadamu mwanadamu kama haimaanishi kwamba hawezi kufanana na akaaanszkufananamnyama n na tunasema kwamba mwanadamu ana hakika yake mwanadamu anapokuwa anafanya matendo mazuri kuna uhakika wake ukiachana na dhahiri aliyonayo mwanadamu yani inamaana akitenda matendo maovu kuna uhakika wake akitenda matendo mazuri kuna uhakika wake kwa hiyo riwaya nyingi zinatuonyesha kwamba mwanadamu anapotenda matendo maovu basi yeye hana tofauti na mnyama kwa hiyo ndio uhakika wake lakini mwanadamu kama anatenda matendo mazuri yeye anaelekea upande wa malaika na baadaye anazidi malaika kama tulivyoelezea lakini eh, kama maudhuu yetu inavyoelezea tunaendelea na maudhu ile ile ambayo inasema kwamba umuhimu wa kutumia akili kwa ajili ya kutambua maswala ya tabia nzuri na maudhuu hii tulikuwa nayo katika vipindi vyetu vilivyopita na insha allah tutaendelea nayo mpaka hapo mwenyezimungu subhanahu wataala atakapotaka lakini kama nilivyosema kwamba uhakika wa mwanadamu eh, imma arudi katika wanyama waima arudi katika malaika na kuwa mwanadamu ambaye ni mwanadamu ilahi ambaye ni wa mwenyezimungu subhanahu wataala kimaanawia sasa katika aya ambayo nilikuwa naielezea katika kipindi chetu kilichopita nikasema kwamba haijaisha kwa sababu ya umuhimu Eh, ambao eh, nimeona ni kwamba lazima niendelee na aya hii ili kubainisha zile nukta ambazo zilibaki na zile nukta ambazo zinatugusa eh, nukta ambazo zinatujenga kitabia nukta ambazo zinatuzindua ili tuweze kujipamba na tabia nzuri katika aya hii mwenyezimungu subhanahu wataala anasema lahum qulubun la yafkahuna biha ولهم عاين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون من يزمون سبحانه وتعالى أنا سيما لهم قلوب لا يفقهون بها كوانبا هوا وندام طبعا وندام ووت وننيويو lakini hapa mwenyezimungu subhanahu wataala bilkhusus anawazungumzia wale ambao wana nyoyo lakini hawazitumii mwenyezimungu anasema lahum kulubu la yafqahuna biha kwamba wana nyoyo lakini eh, hizo nyoyo zao hawazitumii kufahamu mambo mwenyezimungu subhanahu wataala hapa anasema au ametumia neno kulub wingi wa kalb yani nyoyo la yafkahuna biha nukta ambayo itabidi tuyangalie hapa ni kwamba kawaida mwanadamu ana akili ina maana unafahamu kwa sababu wewe una akili yako eh unachokisoma kinaingia akilini lakini hapa mwenyezimungu subhanahu wataala hakusema kwamba eh, wana akili na hawazitumii kufanya nini kufahamu kwa sababu sisi tunasema kwamba kwamba alalu akili ni nini ni nafsi alaqlu huwa nafsu fi martabati lidrak kwamba akili ni nafsi katika ufahamu ina maana akili yenyewe ni nafsi katika ufahamu lakini tunasema kwamba nafsi kama nafsi ni ile ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala anasema wanafahatu fihi min ruhi kwamba nikampurizia huyo mwanadamu ndani yake roho ambayo inatoka kwangu yeah. na kama tulivyoelezea kwamba roho inatoka kwa mwenyezimungu subhanahu wataala na tukasema kwamba roho na nafsi havina tofauti katika masuala ya kielimu tunapokuwa tunafanya eh, pembuzi wa, wa, wa nafsi tuna tunasoma tuna nafsi eh, tunakuta nafsi na roho ni vitu ambavyo eh, hakuna utofauti ndani yake yani nafsi ndio roho na roho ndio nafsi lakini mwenyezimungu anasema kwamba wana nyoyo hawazitumii kufahamu kuonyesha kwamba kwa sababu nafsi ndio sayyid nafsi ndio bwana hata akili inakwenda moja kwa moja inagonga kwenye nafsi eh? kwa sababu nafsi ina vigawanyo vingi mm? katika vigawanyo vya nafsi eh? au katika marhala za nafsi za utendaji wa nafsi kuna akili na kuna vitu vingine eh? kuna vigawanyo vingine ambavyo labda sina haja ya kuvitaja kwa hiyo mwenyezimungu anasema wana nyoyo nyoyo kama nafsi Eh, lakini hawazitumii kufanya nini kufahamu ndugu yangu mwislamu hapa inabidi tuwe makini hii nafsi ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala ametupatia kiulaini bure eh, nafsi ambayo endapo utaitumia vizuri wewe utaongoka na utafahamu mambo mengi na ndio maana mwenyezimungu subhanahu wataala hapa akatumia neno nafsi ina maana na akili inaingia ili uweze kufahamu mambo yote ambayo waweza ukayatumia katika maisha yako ya kila siku mwenyezimungu subhanahu wataala akaendelea kusema walahum ayunu ayunun la yubasiruna biha kwamba wana nini wana macho lakini hawayatumii kufanya nini kufahamu na hawayatumii kuona mwenyezimungu subhanahu wataala hamaanishi kwamba watu hawaoni jamani kwamba la yubasiruna biha la wanaona lakini mwenyezimungu subhanahu wataala anachokimaanisha hapa ni kwamba watu wanapotumia hayo macho yao wayatumie katika mambo ambayo ni ya halali ina maana ukiyatumia sehemu ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala hajakuamrisha uyatumie kana kwamba wewe hayo macho huyatumie ndio maana mwenyezimungu subhanahu wataala anasema kwamba wana macho lakini hawayatumii yani hawayatumii pale ambapo mwenyezimungu subhanahu wataala amewaamrisha wafanye nini wayatumie kwa hiyo usije ukasema usi kwamba labda mwenyezimungu kwa nini hapa anasema kwamba macho lakini hawayatumii hali ya kuwa macho tunayatumia tunaona tunasoma e, tuna, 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 tuna tuna, kila kitu tunatumia kwa sababu sio vipofu ha, na kama kuna kipofu ni, ni, ni ili hali imetokea lakini asili ya kila mwanadamu ni kuona kwa hiyo hapa mwenyezimungu subhanahu wataala anataka kukuzindua wewe mwanadamu ili utumie macho yako zile sehemu ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala amekuamrisha uyatumie waila kama utayatumia sehemu nyingine eh, utayatumia kuangalia masuala ya, ya haramu kuangalia picha ambazo haziangaliwi kuangalia filimu ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala amekataza filimi ambazo hata uislamu sheria ya kiislamu bwana mtume Muhammad na maimamu na wengineo wamekataza kana kwamba wewe utakuwa unayetumia macho yako sehemu ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala amekataza ni sawasawa na kutotumia macho yako mwenyezimungu subhanahu wataala akasema walahum adhanun la yasmauna biha vile vile wana masikio lakini hawayatumii kusikia tafsiri ni kama hii sehemu ya, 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 ya macho kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala alipotupatia haya masikio lengo lake ni nini lengo la kutupatia masikio tusikilize am tusikie kisha tufanye kama mambo yatakuwa ni mabaya mambo yatakuwa yanapelekea katika ufisadi mambo yatapelekea katika uharibifu wa mambo tujitenge nayo na kama mambo yatakuwa ni yanapelekea eh, katika mambo ya kheri tumeasikia kwamba haya ni mambo ya kheri lazima tufanye nini tuyatekeleze lakini kama sisi na ndugu zangu watazamaji kama mnavyojua kwamba sasa hivi hususan vijana wa kiume na vijana, vijana wa kike eh. na alhamdulillah katika ulimwengu huu ambao ni wa teknolojia eh, vitu kama simu na tv na kadhalika eh, redio naona sasa hivi ni vyombo ambavyo tunaweza kuvitumia ili tuwe na elimu ili tusiingie katika misdaki kwamba walahum kulubu la yafkahuna biha maana yake wana nini wana nyoyo lakini hawatumii kufahamu mambo yaani hawajishughulishi na kusoma mambo ambayo yana faida kwao kwa hiyo vifaa kama hivi simu eh, tv na redio na kadhalika isiwe ni sababu ya kusikiliza miziki eh? yani hata wewe hujishughulishi kusoma kitabu ndani ya simu na, na kwenye tv kusikiliza mambo ambayo yana umuhimu bali wewe siku zote wasikiliza mziki wasikiliza matusi wasikiliza taarabu wasikiliza vitu ambavyo havina maana bongo fleva na miziki mingine ambayo kwa kweli eh, haiingii katika sheria ya kiislamu kwa hiyo endapo tutatumia masikio yetu sehemu kama hizi eh, kana kwamba sisi tunaambiwa hivi nyinyi mna masikio lakini masikio yenu hamyatumii kusikia au kusikiliza eh, kwa sababu kama ninavyosema kwamba endapo tutajishughulisha kusikiliza mambo ambayo ni ya haramu kana kwamba masikio yetu hatuyatumii ile sehemu ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala anatuamlisha tuyatumie kwa hiyo ndugu zangu ndugu zangu waislamu eh, hivi viungo ambavyo tumepewa na mwenyezimungu subhanahu wataala tumepewa moyo tumepewa uh, tumepewa macho tumepewa masikyo, eh, sasa na hapa mwenyezimungu subhanahu wataala ametaja viungo ambavyo ni muhimu na lau tungeenda kuchambua viungo ambavyo vinasababisha au vinapelekea madhambi eh? tukija katika viungo hivi tunakuta ni viungo ambavyo vinaongoza ni hususan macho na masikio ni viungo ambavyo vinaongoza katika, katika utendaji wa haramu kwa sababu haramu nyingi lazima watu wanaangalia na wanasikia eh? ukiachana labda na, na mkono kuu kufanya au mguu eh, eh, kutembea kuelekea kwe, haramu ukiachana hiyo ni hatua nyingine lakini viungo ambavyo vinapelekea katika madhambi katika hatua ya kwanza ni maskio na nini na macho na, na haswa macho kwa sababu macho yanataka kuona eh, kwa hiyo hivi ni viungo ambavyo mwenyezimungu wataala anataka tuvitumie ili tutume tutume elimu eh, katika nyoyo zetu ili tuonekane kwamba viungo hivi macho na maskio eh, kwamba tunavitumia katika njia ya mwenyezimungu subhanahu wataala sasa mwenyezi mungu subhanahu wataala anasema ulaika anam bal hum adhal hao ambao mwenyezimungu subhanahu wataala ndugu zangu waislam amewapa viungo hivi ili wavitumie katika njia ambayo ikaiamrisha allah subhanahu wataala basi wakawa hawaku hawakuvitumia viungo hivyo katika njia ambayo anaitaka basi mwenyezimungu subhanahu wataala anasema mfano wa hao ni kama wanyama mnakumbuka kwamba nilisema kwamba mwanadamu katika taarifu ya mwanadamu huwa lhayawanu natik kwamba ni mnyama ambayo, ambaye anatamka yani toba, wanyama wote ni wanyama na mwanadamu ni mnyama lakini tofauti ya mwanadamu na wanyama wengine ni kwa sababu huyu mwanadamu yeye ana akili na katika kusema kwamba ni mwanadamu ambaye anatamka huku kutamka ni kwa sababu ya akili sasa lakini hapa mwenyezimungu subhanahu wataala hakusema kwamba hao ni kama hayawani hakutumia neno hayawani bali ametumia neno an'am kwa sababu hili neno alanam mukhtasu bilhayawanati ni neno ambalo moja kwa moja linawaendea wanyama hata mwanadamu haingii kwa hiyo mwenyezi mungu aliposema kwamba hao ni kama wanyama haa, basi ni wale wanyama kabisa ukiachana na mwanadamu ulaika humul lghafilun hakika hao ni wale ambao wameghafirika ni wale ambao hawazijui neema za mwenyezimungu subhanahu wataala ni wale ambao hawajui neema za viungo ambavyo wamepewa na allah subhanahu wataala basi wamekuwa ni watu ambao wako kwenye rahau na raghau na maswala mengine kiasi kwamba eh, hata wamesahau kumtaja mwenyezimungu subhanahu wataala tumombe mwenyezimungu subhanahu wataala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wanafahamu umuhimu wa viungo hivi ambavyo tumepewa ili tuweze kuvitumia kwa ajili ya kuchuma matendo mazuri matendo ambayo anayaaridhia allah subhanahu wataala waila huna aqul lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh